Saidi Bakari, Saidi Bakari, Saidi Bakari, anamwachia mchezaji mzuri Kasim Rahul kumpumzika kushoto. Saidi Bakari sasa leta nyuma kwa Faridun Abdullahi, Faridun Abdullahi, amara Faridun Abdullahi leo anapiga moja ndefu masilo na yeye anachagua kipa yake anarege moja moja hapa. Asante sana Rufus the technician pamoja na Eliud wote wasema wako ndani. Asante sana ndani ya soka Santima. Tambua sana tambua tambua sana Gareth Naitori. Akiwa pale na Yoki mpe salamu zetu. Asante sana. Inalegea tu moja ndefu ya kupotea ile kwa goalkeeper huko Ben Salim. Boina. Ben Salim bra. Haya, anachukua sasa na hoga huko Abdul Najim. Abdul Najim. Waje kidogo msikilizaji hapa. Ile shako msema tose waliojaza kidogo na shiko na haja ndogo pakwenda kujisaidia hawana. Anacheza pale sasa mchezaji Kasim Abdahoma, hatari kule na kuja Ardo ni laka ngoma ile ligi. Asante sana wote ambao mnazidi kusema nasi ndani ya soka Santima, hali kadhalika ukurasa wa Facebook wa timu ya taifa Harambee Stars. Tuko moja kwa moja hapa katika jiji la Moroni, taifa la Komoro. Hapa na afoni moja kakasema kama tulivyosema, alama tatu kwa timu ya Kenya. Afoni hiyo tu ukiwa Mkenya, afoni moja tu hapa. Anagusa kwa kichwa vizuri kabisa pale Kasim Abdahoma, ngoma mwagika ndio kwa mpira kurusha kuelekeza Komoro. Asante sana Nelson Kawawa. Anasema yuko ndani. Salamu za kutoka Totoro Farige. Na anasema anafuatilia matangazo haya, anasema mtu heshima wa sisi watu wa Nyamira Express angalau. Haya, tukongo mama Sero. Ndio kumtangaza kali mamuzi na Yona. Anasema ni kama ikabu wanasoka mashabiki hapa, ni kama ingeliwa vibaya kabisa Josho Molo na mchezaji huyo mwite Kasim Abdahoma. Ndio mamuzi anashiria kupiga ikabu kuelekea lango cha mataifa. Eh, Yakobo. Salamu zako kutoka mtoto mmoja mzuri anakana kama bwana mkuu. Mtoto mzuri anakana kama bwana mkuu akusalimia sana mtoto mkomoro. Sema tu bahati la bahati la kimataifa. Kwamba zamani zamani yani wangu siku hizi bahati la kimataifa. Wewe tukulia. Haya. Hii ni soka Santima. Anapiga vizuri kabisa ajutimbe. Anainyanyua kule. Block kipa pangua. Ado, tulipiga masala. Naka mdo kipoku. Ben Salim Boina. Ben Salim Boina. Anaidaka vizuri kabisa ngoma ile. Waanza waka waka Komoro huko. Pia vizuri kule. Chuzo bari katikati. Alfarud Ben Mohamed atafutwa. Amejificha. Rafidon Abdullahi. Kwake Saidi Bakari. Saidi Bakari. Anayezwa ki Yasin Burhani. Yasin Burhani. Kwake Kasim Abdahoma. Kasim Abdahoma. Yasin Burhani. Kasim Abdahoma tena. Anayeza kwake Abdul Najim. Abdul Najim. Kijana wa upara huyo. Kijana wa upara. Upara wako nafanya kama CEO Media Max Kena Ngaruia. Mwane nao fanya ni kama. Upara tu. Upara. Sikiza. Upara. Baliko mafanyika hapa, atakuwa toka Lawrence Juma. Ndiyo. Lawrence Juma atakuwa natoka hapa na dhani. Baliko sahihi kabisa kwa sababu kipindi hiki cha kwanza dakika 30 hajakuwepo kwenye mchezo Lawrence Juma. Na hapa kakazima ndiyo wakati ambapo kwa kocha Jacob Gwede na mara kwamba huyo kile tumegwede kulipa ufundi kuunganisha kiungo cha kuweza kushambulia mchezaji Masri Juma pale katikati kama mchezaji nambari 9. Badiliko lina moja msikilizaji, ikiwa magoli ni moja moja. Anachukua ngoma sana kabisa pale Fergoni, pia anaanza kumtafuta Mchwara. Alipiga moja nzuri kule. Kuna sukuma mabuzi na sheria nini, hamna nyanyuka. Anaambiwa nyanyuka. Anaambiwa nyanyuka ndio. Cheza wanyama. Wanyama mabona kama la kwanza mbusa ngoma ile. Kesi mabona pasi nzuri kwa Kayutimbe. Ayutimbe. Hatari. Twende nalo. Twende nalo jamani. Hatari. Ayutimbe. Ayutimbe. Timbe. Timbe. Namba 9 mtu na magika nje mpira ndani. Hakuna fiari hapa. Anaitaka kula
hata Ayub Timbe amefanya kazi ngumu sana pale. Angegawa mapema kia, gawa mapema tu Ayub Timbe kikweli amekuwa mchoyo katika nafasi ile. Angeweka mapema kwa sababu kesho yake alikuwa ameita Masi Juma pia alikuwa ameita, lakini ameweka juhudi leo Ayub Timbe, lakini ule mpira amefanya kazi 90%. Hali ilisaidia kufanya 60 tu. Alafu ile 40% mwachie kesho yake amalizia. Twitter hashtag ni Harambee Stars milele. Tukua tunapitia kwa kwenye Twitter. Gerisu Akabete, asante sana. Anasema kwenye mbado tika kenyo shimbi. Itakua ni kone ili kulingetu na Ayub Timbe. Kona ili ngetu na Ayub Timbe. Chizani mmoja wa Komoro anaenda chini. Chizani mmoja wa Komoro anaenda chini pali mamuzi huyo. Mete Bemlak tesema weyesa. Hiyo kutoka taifa la Ethiopia nafika kwenye nela tukio. Kana kwamba ni afisa wa polisi kutoka kituo cha Central. Ameitwa katika tukio pale River Road. Lazima uweze kufika haraka tu. Na najua matukio ya River Road. Ah, mbaye. Ah, ina wewe. River Road wa chana lako bwana. By the way, inajulikana anatoka. Kuna msafara kwa Komoro Safari amenyanyua kisa jamani sikizeni mimi ndio pilato mchezo huu ndio inakwenda shaka ni mchezaji Ayub Timbe masika Timbe aliweka yango kipa kwa mtepe Salim Boya. Anakuja sekele fumogona. Anamaza kwa kipara Origi. Kenya wote wako mbele. Origi anasema tulieni jamaa tujipange. Anaanza uzuri kwa kumtafuta mchezaji Cliff Nyakea. Cliff Nyakea. Cliff Nyakea. Huyo usikie na yule Kaspa wako na uhusiano na Douglas Somare. Ndugu ya Douglas Somare. Mtoto mzuri sana Cliff Nyakea miaka 25 nafikiri ni mchezaji ambaye ameweza kuonesha ujasiri. Hapo awali alikuwa katika klabu ya Mathare United na sasa hivi yupo klabu ya Al Masra nchini Misri ndio. Anapaisha moja juu na busa kwa kichwa vizuri kabisa. Afidhan Abdullahi wanakataa katakata kwenye Madun Najim. Inapaa juu. Anakuja Wanyama, anajibu kwa kichwa mbona anaipoteza. Anakuja kwenye kidari pale wiki Afidhan Abdullahi. Katakata huko mchezaji Mandi. Wanakuja Volvo Volvo River Road ya moyo hapa. Volvo Volvo. Pale Volvo Volvo kipeleke mtu kama Joshua Makoli mwanahabari. Volvo Volvo. Malo chief ya basi. Kwa nikabu. Kwa tawzi na katika saji. Ya moja Komoro zima. Alf. Ben Mohamed. Kabla kefi na kia kusisha. Dakika moja na ungezo hapa. Na ungezo. Wanakuja sasa Komoro ziko. Inata moja ndefu kule. Wanakuja vizuri kamisa Yusuf Ibrahim. Yusuf Ibrahim. Yusuf Ibrahim Abanwa. Yusuf Ibrahim. Pili wako ni mpira kuru. Wanjali ukakazima. Tele. Mchezo mwingine wa Masuri Juma anaingia Wanyama. Wanyama anasukuma mbele, wanakataa huko Maruzi huko tena. Anakuja Ayub Timbe masika. Ayub Timbe anayanyanya ngome ile vizuri kabisa mchezaji wewe ni Abdul Nashim. Anamaza goalkeeper wake huko Ben Salim Boya. Ben Salim Boya. Kitu kimoja cha tabara kwa kodi zake kubali kama umekuwa kocha. Amaweza kama kocha mzuri. Nimesema kwa mchezo soka. Umesema kwamba Kenya imewekwa katika kikapu cha mchezo ambao wanavyocheza Comoros. Ndio. Na unaona kwamba sasa hivi Kenya wamepunguza kasi ya mpira. Kwa hivyo Comoros sasa wao wanabidi watafute zaidi kwa sababu sasa Kenya wanajaribu kuweza kutuliza. Anakuja Mochar, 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 Mochar. Mbona kwenda chini? Dakika moja nzuri hili kwa sababu nilikuwa mtoto wangu jilikana kama Mochar. Mochar, mudafir pamoja na bola hatuwezi kusikiliza matangazo pamoja na Dimbala. Asante sana. Dakika 45 mchezaji, dakika 45 zinakatika kutoka uwanja wa Maluzini mchezaji, dakika 45 zinakatika, dakika 21 kaweka kitu kimiani mchezaji huyu Alfredo Ben Mohamed, dakika ya 35 akasawazisha kitu mchezaji Mwita Cliff Nyakea. Dakika 45 za kwanza msikilizaji zinakatika. Comoros moja, Kenya moja. Hii ndio ule muda sasa.
wakuweza kuwasikiza wale wanyonyaji wa kimataifa ambao wapo ndani katika uwanja huu wa Maruzi Entertainment. Ndiyo kabisa, kipindi cha mapumziko Kenya na kwenda katika chumba cha kubadilisha mavazi ama kuzungumzia, wakiwa na goli moja ambalo wametoka nyuma na kuweza kulipata hapa, wanapiga dua uwanjani na moja kwa moja bila shaka niko ndani na anafaulu kumpata Joshua Makoli. Huyu ni mtangazaji hali kadhalika mchanganuzi wa masuala ya michezo. Joshua Makoli, umeweza kutazama mchezo kipindi cha kwanza, tathmini yako ya haraka haraka ni ipi? Mechi nzuri Vuyo hapa Tasabana, mechi ambayo kiukweli tumetangulia kufungwa mapema haraka upesi, alafu Cliff Nyakea umeona amepanga mechi. Ndio Cliff Nyakea akienda mbele anaangalia yale ya miaka, kwa dakika za mwisho mwisho anaonesha uongozi, anaonesha uongozi, na nikaongea pale na mpiga picha wangu Shamaka, naomba kwamba huyu kijana siku moja aje kuwa na hodha. Lakini ukiangalia vile mechi imekwenda katika dakika 45 za kwanza, inaonesha dhahiri shahiri kwamba tumekujia alama tatu, tumekujia alama tatu. Lakini ukiangalia hiyo walivyoanza kipindi cha kwanza, Komoro amekuja na joto jingi, amekuja na kasi kabisa, kidogo alikuwa anamlemea sana David Owino Kalaba, anamlemea pia Marcelo kwa nguvu na kimo. Ni nini kocha anastahili kufanya kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta goli na pia anazuia wakati huo? Manake hapa lazima uzuie na pia lazima uweze kutafuta goli. Nafikiri ushauri tu kwamba wameenda katika chumba kile cha kubadilishia nguo, kwamba sasa hapa ni tulie, tumebabaika katika kipindi cha kwanza, dakika kama 20 za kwanza ni yani aje tulia katika mchezo. Ukiangalia ndio alafu mashabiki wameingia uwanjani, na sio idhini ya FIFA, sio idhini ya shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, lakini kwa vyovyote mchechetu umekuwa, lakini katika ule utulivu ukipatikana kwamba walinde nyuma kwa uzuri wa kuenda katika gamengi ya Mguna. Ametoka Juma Mguna, ni mchezaji mzuri katika kiungo cha kati. Sasa watapata nafasi ya kwenda mbele, akiangalia nyuma nyanya ipo, anarudisha nyuma. Ukiangalia safu ya nyuma bado imesimama tisi kabisa. Nimemwona kijana Marcelo hapo pande huu, na mipira mingi imekuja pande huu huku, hadi mali kumefungia kichwa ndani. Ndio Marcelo niona ni mchezaji ambaye kiukweli analinda ngome yake kwa uzuri, anaangalia wamesimama wapi, ana dorigi, akiangalia kwamba wanakuja, anamwambia rudeni nyuma, rudeni. Kifaransa pia ipo kaka Joshua Makoli, lakini ukiangalia alikuwa anaangazia nini katikati? Lakini makosa yake haraka, ndio amesoma na kubaini na kufahamu makosa yake haraka, kwamba hakupanga vizuri kikosi, labda angemuleta ndani kwa kipindi cha pili, ikawa kwamba sasa ameona haraka kwamba Mguna amka. Mguna amenyanyua mchezaji kuweza kuhakikisha kwamba sasa kuhakikisha kwamba analeta ufundi ambao unahitajika ndani ya mchezo wa timu ya taifa ya soka. Tarejea studio za Nairobi kwa sekunde kadhaa, kisha tarejea hapa katika uga huu wa Maruzini, jiji la Moroni, taifa la Komoro. Kama ndio mwanzo natengea Coupe d'Afrique des Nations avec Kia, Wajima Kinishi, Wakema Concentré, deuxième mi-temps Kamil, Shilev Tchedzima, Rondo Shinjar Mamachi, Lutam Gavens. Le Kalima Langula Mouisso, le Nessa Okaya, équipe à Komoro, à Vassai Parsa Daraja, Yao Tsavouha, Arma, Zé Compétition Kou, Garambom Goukam Gavens, Rishinde Leo, Ritsengele Mbabi, Arma et qualification Yae Kan 2022, Djoka Cameroun, Kam Gavens. Rukawadimana Stéphane, oui, nous sommes à la Mosfor, à Corrélez Mbabi, où c'est Zintabou, Zahé. Donne sa ukae si la kante rangunde le baki ya la mwando ishindi igomba na haku kia seotosha hilika oi tizi njiza uti ya mabi ama wa ili kwa oza uhondaze dakika za mwiso esi la kante wa chilili ya ula mvumeka ondo waka waibalia habo ya ka wende na ulejeza ila teknik dojo ika o Amir Abdu Hawanika almuradi yeto mayangi uso ni mwae si la kante ya Komoro hauka wahi sawati ya mdu wa mzima harma le kungumanyo harma zentaguho zijao na
Marekani ya mwa azwizili na 22 habu ya kaha mwae pulje komor ngiyo ya mwando nukta ntano haudungwa ne masru haudungwa wajau nukta sita samahani haudungwa ne misru ne ekip ya Egypt haudungwa wajau ne to ne Kenya ne Togo tomayangi yo holiho wananya wana jima dungwa ujuma utfanya jitahadi zonti ili kor ilize mayabira mwaikane azwizili wangu wa hensie tarehi ya mpira wa mdu. Kabla ya heze ntabu honja nziani badria sedomara haka harwa eshi wanza shampira shamoroni ili uo nae namna zianzi mazarengwa za utimi ya baho ye korona tiba hinana namna ya uka washangirizi wa eselakantu watikurubie eshi wanza shampira shamaluzi ngaraje yu mapicha ya Salim Ben Abdillah Izarkashi ya yafanya lejio la he ya mfumo Saidi Bakari, Rafidun Abdullahi. Kumbuka ni moja moja msikilizaji.
kumbuka magoli moja moja kwa moja moja Kenya moja inaanza ngoma kutafuta mcheza sasa Benjamin Yusuf pale katikati akata wanyama anakoja Mochar anamgeresha wanyama Mochar bado anaanza nyuma kabisa kumtafuta Kasim Ngahoma anaanza kwake sasa Said Bakari anamwachia mchezaji mzuri Kasim Ngahoma pembezoni kushoto Said Bakari sasa leta nyuma kwa Faridun Abdullahi ama Faridun Abdullahi leo anapiga moja ndefu Marcelo na yona cha goalkeeper wake anaurege moja moja hapa sante sana Rufus the technician pamoja na Eliud wote wasema wako ndani Rufus asante sana kwa ndani ya soka santima tambua sana tambua sana Gladys Naitori akiwa pale na nyoki mpe salamu zetu sante sana inalengia kwa moja ndefu inakuwa ya kupotea ile chukua goalkeeper uko Ben Salim Boina haya anachukua sasa na hodha uko Abdul Najim uwanja kidogo msikilizaji hapa yesha kumsema tose walio ujaza kidogo na shiko na haja ndogo pakwenda kujisaidia hawana anacheza pale sasa mchezaji Kasim Ngahoma hatari kule na kuja Arden Ilaka Ngoma ile uligi Asante sana wote ambao mnazidi kusema nasi ndani ya soka santi mahali kadhalika ukurasa wa Facebook wa timu ya taifa Harambee Stars. Tuko moja kwa moja hapa katika jiji la Moroni taifa la Komoro. Hapo na afoni moja kakasema kama tulivyosema alama tatu kwa timu ya Kenya. Afoni hiyo tu ukiwa Mkenya afoni moja tu hapa. Anagusa kwa kichwa vizuri kabisa pale Kasim Ngahoma ngoma ya mwagikaji kutoka mpira kurusha kuelekezwa Komoro. Asante sana Nelson Kawawa. Anasema yuko ndani. Salamu za kutoka Totoro Farige. Na anasema anafuatilia matangazo haya anasema utuheshimu wa sisi watu wa Nyamira Express angalau. Haya, chukua ngoma Marcelo. Jaribu kumtanga gani mama. Mwanenko mikapo na soka mashabiki hapa alikuwa ameingiliwa vibaya kabisa Josho Moro na mchezaji huyo mwite Kasim Ngahoma ndio mamuzi anaashiria kwa kupiga ikabu kuelekea bango timu taifa. Ya Komoro. Salamu zako kutoka mtoto mmoja mzuri anayekana kama mwana mkuu. Mtoto mzuri anayekana kama mwana mkuu akikusalimia sana mtoto mkomoro. Sema tu bahata la bahata la kimataifa. Kwamba zamani zamani yani wangu siku hizi bahata la kimataifa. Wewe atakulia. Haya. Hii ni soka santima. Anapiga vizuri kabisa ajutimbe. Ananyanyua kule. Block kipa pangua. Ado, tulipiga masala. Naka gol kipoku. Ben Salim Boina. Anaidaka vizuri kabisa ngoma ile. Waanza rakaraka Komoroko. Pembe zuri kule. Chuzo bari katikati. Alfarud Ben Mohamed atafutwa. Amejificha. Rafidun Abdullahi. Kwake Saidi Bakari. Saidi Bakari. Anayezwa kwa Yasin Burhani. Yasin Burhani kwake Kasim Ngahoma tena anaanza kwa Abdul Najim kijana wa upara huyo kijana wa upara upara wake unafanana kama CEO Media Max Ken Ngaruya mimi na afanya ni dafu upara tu ni upara sisi tunafanana watu wawili upara baliko ndofanyika hapa atakuwa toka Lawrence Juma ndio Lawrence Juma atakuwa anatoka hapa nadhani ni baliko sahihi kabisa kwa sababu kipindi hiki cha kwanza dakika 30 hajakuwepo kwenye mchezo Lawrence Juma na hapa kakazema ndio wakati ambapo anafanya baliko kocha Jacob Gosling na maana kwamba huyo Kenneth Mugura ndio mchezaji ambaye anakuja kulipa ufundi kuunganisha kiungo cha kati na kiungo cha kuweza kushambulia magoli kwa hivyo natarajia kwamba nimeona Kenneth Mugura akiweza kupanga mapasi kwa Cliff Nyakea hali kadhalika Ayub Kimbe pembeni na mipira hiyo iweze kumwangukia mchezaji Masud Juma pale katikati kama mchezaji nambari 9. Badiliko linafanyika dakika ya 41 msikilizaji ikiwa magoli ni moja moja. Anachukua ngoma sasa vizuri kabisa pale Fergoni anaanza kumtafuta Mochar. Anapiga moja nzuri kule. Mtu anasukuma mabosi na sheria nini hamna nyanyuka. Anaambiwa nyanyuka ndio cheza wanyama Mabona kama la kwanza gusa ngoma ile telefoni Mabona pasi nzuri kwa Ayub Timbe hatari twende nalo jamani hatari Ayub Timbe namba 9 mtu na magika nje mpira ndani hakuna VAR hapa
anaitaka kuleta Ayub Timbe. Amefanya kazi ngumu sana pale. Angegawa mapema tu Ayub Timbe, kikweli amekuwa mchoyo katika nafasi ile. Angeweka mapema kwa sababu kesi yake alikuwa ameita, Masi Juma pia alikuwa ameita, lakini ameweka juhudi ndio Ayub Timbe, lakini ule mpira amefanya kazi 90%. Hali alistahili kufanya 60 tu, alafu ile 40% mwachie kesi yake au amalizie. Twitter hashtag ni Harambee Stars milele. Tukua tunapitia kwa kwenye Twitter. Giriso Akabeti, asante sana. Anasema kwenye mbato tika kenyo shindi. Itakuwa ni kona ili kulingetu na Ayub Timbe. Kona ili ngetu na Ayub Timbe. Chizaji mmoja wa Komoro anaenda chini. Chizaji mmoja wa Komoro anaenda chini pali mamuzi huyo. Mite Bemlak tesema weyesa. Iyo. Kutoka taifa la Ethiopia nafika kwenye eneo la tukio. Kana kwamba ni afisa wa polisi kutoka kituo cha Central. Ameitwa katika tukio pale River Road. Yes, mwezi kufika haraka tu. Na unajua matukio ya River Road. Ah, mbaya. Ah, ndio wale. Wala wala. Haya, hasa chaga. River Road wachana nako bwana. Sijui. River Road, eh? Sijui. By the way, River Road yako inajulikana. Ah, wewe bwana toka. Kuna msafara katika mlango wa tanda Komoro. Refari amenyanyusha mchezaji yule ambaye alikuwa amekwenda chini na anawaambia wachezaji, jamani sikizeni, mimi ndio pilato mchezo huu. Kugusa sana hapa. Inakwenda kutona kona, kaka sema. Anatona kona, bila shaka ni mchezaji Ayub Timbe Masika. Timbe anaiweka ile pangua golikipa huko mita pen Salim Boina. Anakuja Sakele Smogona. Anamaza golikipa Arado Origi. Kenya wote wako mbele. Origi anasema tulieni jamaa tujipange. Anaanza uzuri kuja kumtafuta mchezaji Cliff Nyakea. Cliff Nyakea, huyo sikili na yule Kaspa wako na uhusiano na Douglas Omare. Ndugu ya Douglas Omare, mtoto mzuri sana Cliff Nyakea, miaka 25, nafikiri ni mchezaji ambaye ameweza kuonesha ujasiri. Hapo awali alikuwa katika klabu ya Madhara United na sasa hivi yupo klabu ya Al Masra nchini Misri ndio. Anapaisha moja juu na Musa kwa kichwa vizuri kabisa. Rafidhi Abdullahi wanakataa katakata kwenye Madhara Gym. Inapaa juu, anakuja Wanyama, anajibu kwa kichwa mbona anaipoteza. Anakuja kwenye kidali pale wewe Kafaridhi Abdullahi. Inalenga tu moja ndefu na kataka takata huko mchezaji Mandela. Wanakuja na sasa Ayub Timbe na baada mtu kama anakuja nje. Kuna mahali hapa Mahoroni kunaitwa Volovolo. Sasa pale Volovolo River Road ya Mahoroni ya hapa. Sasa pale nini inapatikana pale Volovolo? Pale Volovolo ukipeleka mtu kama Captain Otosio, upeleke mtu kama Joshua Makoli mwanahabari yule. Ndio. Pale Volovolo upeleke mtu kama Luchivia basi. Ndio. Naweza nikasema watapata mlo mara sita kwa siku. Itakuwa ni kabu. Dakika 45 zinakatika msikilizaji. Kenya moja Comoros moja. Alifunga mchezaji huyu mwite Alfaru Alfardo Ben Muhammad kabla Cliff Nyakea kusawazisha. Dakika moja inaongezwa hapa. Dakika moja inaongezwa. Wanakuja sasa Comoros huko. Inalengeta moja ndefu kule, anakuja vizuri kabisa Yusuf Ibrahim anabanwa. Yusuf Ibrahim anaganga mara, anayanganywa. Inapiga kwenye mpira wa kurusha bado huko ndani uwanja ndio kakasema. Amadi Bakauri Yeshi Debake la Mwandu Lahe zi dakika 45 za kuwa husu wa mpira wangu. Hunuwe makatiano lure jana harumaze platuba na de tarifa habari maksusu ya zi ntabuza sikuwa leonu. Mswali na laithi do ndaha mutaswar namna zi ntabuza vira harumaze dakika 45 huzo na zibiri jie laithi. Mswali? Paleo he e premier parte keli ya vira afikiri hama nwa wano e blok ya ekipu ya Kenya. Kenya ikangwa perde balo wa defende wa 4-4-2 nwa si hao harma e ro central ili wa parise wende hosoni haraka wajimante mataka. Donc afikiri hama nge paseo paske repasa mpira kartushi na repasa liaison entre milieu et attaque Shangari Parisao, défense attaque. Donc, on garde Pertom et Pyramide. Il y a des mains et KO, on a confiance. Donc, quand on a Rajayi, on a Bouhari, il y a Chine, on a Paris, c'est attaque rapide. Donc, il paye parce que il y a Harma et deuxième. Ben Salim Boina. Arida Kamizuri Kamisan Komaïle.
waanza wakaraka kumoroko pembe zuri kule cheza bali katikati Alfaruz bin Muhammad atafutwa amejificha Rafidhon Abdullah kwake Saidi Bakari Saidi Bakari anayezwa kwa Yasin Burhani Yasin Burhani kwake Kasim Mdahoma Kasim Mdahoma Yasin Burhani Kasim Mdahoma tena anayeza kwa Abdul Najim Abdul Najim kijana wa upara huyo kijana wa upara upara wako unafanana kama CEO Media Max Ken Ngaruya hey, na fanya ni dabu upara tu upara sisi unafanana utu wili upara ani kama pana na bahati na huyu quiz kipasi lakati wana iboli huyu de ben ben alona ai control beni anayo na waya zunguha mtu kasimpara lakika atatiha sikina mba ben ani akwezi tangu wewe baina ya huito na baina ya huiga de sikina mba ile mtungesa ani boli mtu akasi yude shatugeze boli mtawa aruno la bakar bakar ikao hakuta haya tsahe manyanya mwinyi bakar ngena mpira wangu rejezo hodi nguni au rejeza najim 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 muhende na utaha Kasim Pet Kasim Pet Kasim Pet Kasim hataha ula Benjalud ima Benjalud kajashinda yelewa na maneno daene mwanyanya kawa wakatunu mbunguono umpira nguna juana ima ha vuhuao ni ula ekamdwa angalia ula Kasim ula Pet Kasim pira ula watush tushi ikao ivuruziwa ni John kawo ya sihamale bakia le bakia la wili kampira ngu hatuara male goli la belbana ima bakari kawo inu posto ya nyume ni kaundi ya nikiwa nambari kuminansanu na josu utiname kaya David David arudi wanyama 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 ngenu buhari wanyama unika alakika kasimu mzona wadu wanyama ana unafasia mwengi mana katika wadu ahole boli huna ashina renge tsurungwa amba hunu ya sini muhana alakika wadu mtu kawo hama vande mile jitere anizina kasini mtaso wadu bola sisirenga wala kasifani hata halati wala kafani maa kasifani sporti wanohe boli ya hipara asirenga itabu di hama vande wa wanyama katika wane boli aspara unafasia manga na sikila mba ya sina mna kawo mwona wale ani boli wa bola wa makini ufudo ndio sikila mba lazima ni boli ya nyingi hibire hai usona namna kawo wa mpratune boli ani pia zina kasini labda wale wa simzi Skramba humzia uzee boli simu aswidi be katika wa mwaswidi unu wanyama ashira ifana defaide element clé alo harmo vandre wa milieu de terrain ya ekipu ya Kenya skramba ni kawa zes boli kasimu aswidi ani bahati ambao washindo wa maîtriser Kenya ni hao vandre wa milieu de terrain kinyume ni kando asumlisha unafasi Najim Najim hani rejeziwa umpira za mvikao Najim hautia hautahamwini ima mwinyi kajashinda ya hendo babanu baladhimu kampira ulawa tush tush ikao ola olomo de wivurizo olomo utaha wanyama wanyama utaha Marcelo Marcelo ngodono ya kampira hambari utaha nambari ola Joan kampira rudingoni ukumu hausindi hazavu ima ima ola nambari kume na nne Masu Jumar kao mroja mbala waza amaza tabuwe mana kabajaka halatu Najim Najim haurejeza Abdullah Abdullah Kasim Kasim godono hea taha Benjalud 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 haunika Belfardu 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 Belfardu